Barua ya tatu ya Yohane. Barua hii inatoka kwangu mimi mzee. Ninakuandikia wewe Gayo, mpendwa wangu, ninayekupenda hakika. Mpendwa wangu, ninakutakia maendeleo mazuri katika kila jambo. Ninakutakia afya njema katika mwili kama vile unavyokuwa nayo katika roho. Nilifurahi sana wakati wa ndugu wamoja walipofika na kunielezea juu ya ukweli unaokuwa ndani yako na kwamba unaishi katika ukweli. Hakuna jambo linalonifurahisha kuliko lile la kusikia kwamba watoto wangu wanaishi katika ukweli. Mpendwa wangu, wewe ni mwaminifu kwa kazi unayofanya kwa ajili ya wandugu, hata kwa wale wanaokuwa wageni. Wandugu hawa walishuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Ninakusihi uwasaidie wapate kuendelea na safari yao kwa namna inavyompendeza Mungu. Kwa maana hawa walianza safari yao kwa ajili ya kazi ya Kristo bila kupokea msaada wowote toka kwa watu wasioamini. Basi sisi tunapaswa kuwasaidia watu kama hawa tupate kushiriki pamoja nao katika kazi ya kutangaza ukweli. Nimeandikia kanisa maneno machache, lakini Diotrefe anayependa kuwa msimamizi wao anakataa kututii. Kwa sababu hiyo, wakati nitakapokuja, nitaonyesha wazi mambo yote anayotenda, akitusingizia sisi maneno mabaya. Lakini hatosheki na mambo yale. Yeye mwenyewe anakataa kukaribisha wandugu wale wanaokuwa katika safari. Na wale wanaotaka kuwakaribisha anawakataza na kuwafukuza katika kanisa. Mpendwa wangu, usifuate mfano mubaya, lakini ufuate mfano mzuri. Mutu anayetenda mema ni mtoto wa Mungu, lakini anayetenda mabaya hashirikiani na Mungu. Watu wote wameshuhudia Demetrio vizuri. Hakika ukweli wenyewe unahakikisha jambo lile. Sisi vile tunamshuhudia, nawe unajua kwamba ushuhuda wetu ni wa kweli. Nina maneno mengi ya kukuambia, lakini sitaki kuyaandika ndani ya barua. Ninatumaini kwamba nitakuona sasa hivi, na wakati ule tutasemezana pamoja uso kwa uso. Ninakutakia amani. Warafiki zako wanakusalimia. Utusalimie warafiki zetu, kila mutu kwa upekee.